basi kuumwa corona kwa kweli sio kitu rahisi. Kwa sababu mimi mwenyewe nime experience. Kwa sababu nilianza tu kama nasikia kifua kidogo kinaniuma, kikohozi. Lakini sikuwa na homa, kikohozi tu kidogo, nikaja nikapata dawa, nikarudi nyumbani. Lakini kadiri nilivyokuwa muda unaenda, ndivyo nilivyokuwa naendelea kuzidiwa. Kitu cha kikubwa kilichonifanya mpaka nikarudi hospitali kwa sababu nilikuwa na homa kali. Nilikuwa na homa kali 39 mpaka 40 ile degree centigrade. Kwa hiyo nikarudishwa hospitali. Nilipofika hapa nikaendelea kupata matibabu. Lakini kadiri muda unavyoenda ndivyo nilivyokuwa naendelea kubadilika. Niko hospitali lakini naendelea kubadilika. Badala ya kupata nafuu mimi naendelea kuzidiwa. Kifua kikaanza kunibana, nikaanza kushindwa kupumua. Basi nikawekwa kwenye oxygen kusaidiwa kupumua sasa. Hakuna kitu kibaya kama kushindwa kupumua. Afadhali nafikiri magonjwa yote sio mazuri, lakini kile cha kushindwa kupumua nafikiri ni kibaya zaidi, kwa sababu unaona kabisa kwamba mtu unakosa pumzi, unahangaika kutafuta pumzi lakini huipati. Kwa hiyo lazima upate msaada ili uweze kuendelea kuishi. Ni kipindi kigumu, kwa sababu wakati wote unafikiria kwamba hapa itakuwaje baada ya muda mfupi. Mawazo lazima yanakuepo. Na kipindi nilichoumwa mimi, kwa sababu tulikuwa wengi tunaumwa, unasikia chumba cha pili watu wanalia, ulikuwa na mgonjwa mwenzako huko, kwa hiyo lazima ufikirie kwamba huyo naye alikuwa kwenye oxygen lakini ameondoka, na mimi niko kwenye oxygen sijui sasa kinachofuata. Kwa hiyo unajikabidhi. Lakini namshukuru Mungu, niliendelea kupata nafuu kidogo kidogo. Baadaye nikaweza kutoka kwenye oxygen. Siku ya niliyotoka kwenye oxygen nafikiri hata wauguzi walilia, maanake walikuwa ilikuwa kipindi kigumu kwa kweli. Kwa kupitia mradi huu wa Pata, taasisi ya Kanina Rugambwa imepata manufaa makubwa. Manufaa ambayo tumepata ni kwamba tumepata vifaa tiba. Katika hivi vifaa, kama tutakumbuka upande wa utoaji wa oxygen, tulikuwa hatuna vifaa vya kutosha katika kuwahudumia wagonjwa wetu kupata oxygen na kupima pia. Kwa hiyo tulipata vifaa hivyo, tulipata mitungi ya oxygen, tulipata pulse oximeter, tunasema vifaa vya kupimia, tukapata pia oxygen concentrator ambazo zinasaidia katika kutengeneza oxygen ambayo ipo katika hewa. Lakini pamoja na hiyo tulipata pia mafunzo. Mafunzo haya yalilenga katika kumwezesha mtu wa huduma kuweza kugundua ni jinsi gani atamhudumia mgonjwa mwenye changamoto hiyo ya kupumua, hasa zile huduma za dharura pamoja na huduma endelevu katika kuokoa maisha ya wagonjwa walikuwa wanapata uviko 19. Lakini pia tulipata mafunzo ya upande wa vifaa. Vifaa manake vile vifaa vikiwa na tatizo, watu wetu wa biomedical engineering waliweza kupata mafunzo jinsi gani ya kuweza kutatua changamoto ndogo ndogo ambazo zingeweza kutokea wakati wa kutumia vifaa hivi. Na pia sisi kama wataalamu pia tulielekezwa jinsi ya kutatua changamoto ndogo ndogo katika maeneo yetu ya kazi. Na kwa uwezo huo basi tuliweza kuokoa maisha ya watu wengi ambao walitukimbilia, na mpaka sasa tumekuwa tumeacha historia kubwa katika idara ya afya kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba ilikuwa ni taasisi mojawapo iliyofanya vizuri katika kuwatibu na katika kuwahudumia wagonjwa wenye waliopata maambukizi ya uviko 19.